yako nini mama? Nasikia mkono ni uchungu kuanzia kitambo, siwezi geuza hivi. Sasa saa zingine nikivaa nguo nafanya kuishikilia hivi. Mkono wapi unasikia uchungu? Hapa kwa mabega. Sai. Kuanzia kitambo alafu mguu. Nasikia kwa mafupa ndani. Saa zingine nikiketi ni kama mafupa inaniumiza na ndani inauma. Okay. Kuja wewe. Wewe ni nasi. Hiyo unaweza explain ni ugonjwa gani? Sijamsikiza. Huyu ni nasi amezomea unasi. Nataka ushike hapa kwa hapa hapa kwa mguu yake hapo, finya kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana mgalia hai, naomba Bwana uponyaje. Haya, shika mkono hapa. Ah, hapa nitashika. Toka wewe, hapa nitashika. Ah, fanya hivi. Sikia uchungu? Sikuwa naweza kupitisha mkono. Hauko unaweza kupitisha? Sikuwa. Pitisha kabisa mama, pitisha. Hii imeisha. For how long? Muda mrefu. Haya, angalia mguu. Angalia mama, uko toto ili. Kwa nikijiuliza saipa apostle ananitumia kushika watu wapone na mimi siwezi pona. Oh, ulikuwa unajiuliza hivyo? Nilikuwa najiuliza hiyo swali. Umenitumia mara mbili kuponya watu na mimi siwezi pona, kwa nini? Saa hii unasikiaje? Saa hii nasikia inapita tu, sikisikii kitu. Inama, natumia tu wewe. Wewe nakuonanga hapa, najua ni wangu, si ndio? Wekelea mkono hapa. Wapi panauma hapo? Hapo ndio panauma? Hapa. Aya, hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naponya mama huyu. Angalia uchungu, simama sasa. Tafuta uchungu. Tafuta, mama, tafuta, nataka kutafuta. Tafuta. Hakuna sasa. Eh? Hakuna. Hakuna. Saa hii unasikiaje? Saa hii nasikia inapita tu, sikisiki kitu. Oh my God, inua mikono yote miwili hivi. Thank you Jesus. Haungeinua mikono hivyo? Oh my God. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, hata na mimi muujiza wangu nitaupata. Oh my, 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 my. Mama, sasa uko elite na sina kazi mingi kwako. Mtasemaje? Mtu akipona mimi ninakonfirmiwa, hata kwa nyumba yako ukipona nitajua. Pokea kwa jina la Yesu. Nani mwingine yako?